Kaya hapo kwa hivyo ukawa mahali stendi huko stepu. Siko sawa sasa. Hapo kamili. Ndiyo hii sasa. Sidiyo ilikuwa nauliza mbona hii, airekodi. Na mimi nimerekodi hiyo muda yote kumbe hii kusevu. Imeniudhi na hiyo yote kuchoka yote hiyo. Naona wakati ulimaliza kuna mahali na kuambia save labda ni huko. Yangu na uwa unarudi automatic nyuma. Ukirudi nyuma automatic. Kwa series zingine zote ili record. Natakikana kwa kamera mwote hii ongezi ile saidi ya mwote. Hakuna. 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 Natakikana mwote time mwongeze mwote ya mwote ya mwote ya mwote ya mwote. Minamishia. Mwote ya mwote ya kwa saa. Sababu ya kofia hii. Nakai naelewa hiyo parisi ni saa. Hii hapa. Hapa. Hiyo kamera inatosha iwekwe pande ile huko chini kwa hiyo kona nichukue. Unaona sasa wamechukua tayari, sasa ndio naendelea. Alafu namba yenu ya hiyo side regional office wa huko nani ama suluku mapewa Nimepigia simu.